sisi ni zile raya za kuwaka na nini. Hmm. Demi yako jo yuko fit you guy na kutandika design ingine jo. Watavunjwa, watavunjwa. Most of our Gen Z, wenye watakuwa na wife you guy, watakuwa na wanu wa war. Unapata demu ule trainer, alishamuonesha. Unajua kwa wanaonesha kupiga teki ya K you guy. Wanaonesha agwa. Ama hii ni. You guy ni napatana na K is ningi kwa mwili. Ni keyo direct. So, nimeona wana train baka nini hizo combat. Si kuinua chuma peke yake. You guys za Bruce Lee. Wanazitrain. Hata ile kuinua gachi kile kitaya cha. Kile kitaya cha trailer kile. Jonashindango sasa hii. Wewe ni msichana mzuri unainua hicho wako nini? Alafu waga confusing ukiwatch dema kitu kama hiyo. Kusii uenda chini, alafu by time anainua juu zile karasa kametokea juu kako pale kako voluptuous. Alafu anaangusha ile shit unachiki mikono pia zikuta. Mixed emotions. Nikaku na ira ya, unajua gaira ya states inaitwa Michael J. White. Unajua? Black Dynamite. Homestyle act Black Dynamite. Waje dema yake pia waga ni hivyo. Ni like ni demotizi. Okay, by accident uingia kwa hiyo keja kuiba. You get on the shanga. Wait, like you want to uingia kwa keja wife na hazi wanaweza fight. Ah, yeah. Zile za reso. Yeah. Anakuwa tapa. Anaingia kwa keja. Yeah. Yeah. After 2 minutes. Utakuwa call the police. Wewe ndio utaitisha makarao tu. Kusile beating utapata. Kusi, talking of makarao na beating, mulicheki raya, kuna raya ilishia tao. Like, watu ni wajinga, jo. Like, si wote tuna understand poverty, ya? Rapcha na understand more than mimi na understand more than Ian. But si wote tuna understand poverty. Lakini, in our wildest dreams, hatujaifikiri ya kuingia store katikati ya tao kuiba simu. Kuna raya ilingia kwa store. Tao. Around ile area ambassador. You gauna chiki vile, kuna kuwaga na njaa tu raya pale mbele ya archives. Ni njaa. Ni raya tu ziko like. Hapo sini wangu ya chike ya lianguka. Ian, nike kwa states ni. Kwa states ni zile za I wish a nigga would. Ziko tu hapo inje. Iraeli ingia, ikaiba, ikatoka inje cho. Afu kutoka inje ikona umati wa watu. Kusiki ujina ni umati. Alafu, hawezi andika mauti bila umati. Iliona tu hivi tu. Isi ilikuwa inatandikwa. Kuna raili ni bamba ikuwa inakamtu ni kufi. Kuna arasta manjo. Raiju ilikuja pale nika ilikuwa na dreams za kuwa boxer. Kupatia zile raya. Ay, kuna shindwa unafanya nini jo? You go on za iba katikati yata. Hata kuwe mwizi. Ayezi. On a like weekday. Jua inawaka inje. Raya ziko jobless pale. Utaiba. Kuna wizi wa mabavu na upumbavu. Yeah. Hiyo ni upumbavu. Hiyo ni upumbavu. Hata akona bahati ya kudedi. Akona bahati ya kudedi. Juu kama hiyo unajua makarao waga wana kulenga. Yeah. Unaona gatu makarao wakipita na ganu. Kuileza. Yuga unaweza kuwaita. Yeah. Una wakol. Hey, crew, fanyeni kazi. Utumishi kwa wote. Nikiwawa hapa mtaona. Rapcha, pwende na make mistake. Utumishi kwa wote. Ta. Ya shaena. Alafu sasa shida ni, wewe try kuimagine, wewe ni raya umeiba simu, afu katoka nje. Ukaona vile nilisema umati, ule unaweza kufanya ugwe mauti. Ama ubaki kwa hali mahututi. So that minute, specific minute umeokoka jo. Kwa like Jesus ya my personal safe. Yeah. Shida ni? Niondoe kwa mdome. Yeah. Shida ni utakuwa umeokoka. That exact minute. Yeah. But you're still getting the beat. Yeah. Take it. Getting saved. He's not going to save you. Utatandikwa jo. Kwa Kenya wanapenda kupiga mwizi. Alafu hii Nairobi vile CBD watu wako na njaa. Kwanza tomboya. Yeah. Tomboya you guy watu wako na ubao. Alafu nzile rako tunasema muscles hardened by what? Poverty. Yeah, by poverty. Alafu mama kanga. Sonja mama kanga vile waga na asira na mwizi. Yeah. Mama kanga na mahoka.
UK wanakumalizia jo. Yeah, yeah. Wachekagi na raya za kawaida. Afu yuko nasema jo raya za hocha jo. Yuko nasema mkono. Mkono imekauka design. Hezi chuna. Yeah. Kama vile, kama vile na chuna hivi. Hezi. Yeah, hezi. Sio kwambia yoni. Yo raya. Ile ulikuwa unasema kuseti kibari. Na kuseti kibari mkono. Yana mkono. Juhuko like, yo, umeleta jauji.